umesangua kwa ndo kwa hiyo umefika hapa umevua nguo zote umebaki na iko kinguo chepesi kwa ndo ukatoka nje si ndio? Yaani hata mtu ambaye kukutana naye huko asitumie nguvu. Sasa nimesangua yangu kwenye kamba na. Wewe unasahau vipi nguo? Ni kwa asia. Umesahau nguo nguo ngapi zinalaga nje? Hiyo nguo ni mpya kiasi gani mpaka ukumbuke? Ni zopo naongea sana. Mimi si nimefua leo nimesahau nguo kwenye kamba. Achana nazo. Achana nazo. Wewe unapenda hivi mtu akapata wewe si. Nguo zangu mimi zina nipenda kwa ikiibiwa. Aya, basi ngoja nikatoe mimi. Ah, ndo kutoa mimi. Ah, na mbona nikatoe mimi? Mimi rosi ya. Wewe ukatoka na nguo hivyo nje. Wewe ukatoka nje. Wao unaelewa basi. Ngoja mimi nikakupa. Sasa unakuta unalala hapo au unatengeza mazingira ni pia tu na kuja kitu na lala. Sikia nikwambia kitu moja sawa. Au uwezo ukatoka nje hivyo. Kama unataka kutoka nje labda uwe. Na siwezi nikachoka. Bye bye. Sina kuchukulia, mimi sina kuchukulia. Sasa aya basi lala. Baba basi. Mimi ndio kuchukulia. Aya siende ndio sana. Shanze. Panda saktanda. Sisi nisha panda, wane rone. Wene. Wewe utoke hapa uende hivi, mtu atoke kule aje. Afunue tu hivi. Ah, nifunue hivi, ndani nimevaa nguo. Vaa nguo ni namna kwenda unaenda. Ah, natengeneza hata nguo nisitengeneze. Bila anachunga mzigo wake. Tumwone. Mimi ndio nguo zangu. Mbona basi acha mambo yake kitoto. Wewe si mwambie ni kufuatia mimi nguo. Naendea mwenyewe. Mimi nenda kufuatia nguo zako zinachafuka. Kwa nini umefua mpaka ufuate si nimefua mimi? Ah, unataka nifanye kitu cha ajabu. Afu. Sio ni kubebe kwa nini nilewe. Eh? Anumiza kwa nini? Ni kubebe kwa nini nilewe? Anumiza lakini. Anda kutoa mimi nguo.